Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, watu wa tiba za asili na afya iliyokuwa bora, kuna swali nilifuatwa nikaulizwa, kwa maana kwamba kuna mama au binti kanauliza swali hili kwamba ana mtoto wake ambaye hataki kunyonya, kila akimpaziwa kunyonya hataki kunyonya, au kaniuliza nimwelekeze dawa au tiba ya mtoto ambaye anakataa kunyonya, au akipewa ziwa tu huwa analia. Sasa chukua faida hii, insha Allah itakusaidia sana biidhnillahi taala. Kama nao hataki kunyonya, jitahidi katika hali uliokuwa nayo, msoma sura hii au msomee sura hii au soma sura hizi, afu itoshe, mpe nyonyo, atanyonya biidhnillahi taala. Jambo la kwanza, kama kuna uwezekano, mchukue mtoto wako mpakate. Kama una maji kidogo ya kunywa, tia kwenye glasi, lakini isitoshe, baada ya hapo somea sura hizi insha Allah. Tia nia zako, somea sura hizi, huyo mtoto atanyonya biidhnillahi taala. Ila hayo maji, baada ya kusomea sura utakunywa kidogo, mwingine tamnyosha kidogo, mwingine tumia kupaka katika sehemu ya kifua, hasa kwenye matiti. Insha Allah mnyonyeshe mtoto wako, atanyonya. Swali ni hizi tu, ni tiba nzuri sana. Somea surati Ikhlas, ile surati qul huwallahu ahad, msomee hile mara tatu au soma mara tatu. Soma surati Al-Falaq, qul a'udhu birabbil falaq, isome mara tatu. Na surati An-Nas ambayo ni qul a'udhu birabbin nas, soma mara tatu. Kwa hiyo utasoma mara tatu tatu, sawa, kila sura moja. Then baada ya hapo pulizia maji vijiupepo au vijimate, timia vijimate au mpulizie mtoto wako au pulizia katika mkono wako, pakasa katika hamashiti yako. Lakini baada ya hapo chukua ile maji, kunywa ile maji, mengine mnyoshe mtoto, mengine paka kando ya sehemu ya matiti. Kumbuka ufunguo wa hii dua ni kumtasbihi Mwenyezi Mungu. Kabla ya kusoma, kwanza istighfari walau mara 11, kisha mtasbihi Mwenyezi Mungu la ilaha illallah walau mara 100, kisha soma hizi sura. Lakini mwisho, baada ya hapo mswalie mtume mara 10. Insha Allah chukua maji, mnyoshe mwanao, kunywa mwenyewe, jipakate kwa matiti. Baada ya hapo mwombe Mwenyezi Mungu dua yako, kisha mnyonyeshe mwanao ile titi, atanyonya na maziwa yatatoka mengi sana biidhnillahi taala. Na kuomba tu, kama waje subscribe, usahau kusubscribe. Hii ni dua nzuri sana kwa mtu ambaye mtoto wake anakataa kunyonya, au ni mgumu sana kwenye kunyonya, au mwenye mashaitani wenye kumsumbua huyu mtoto asinyonye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.